Mutogoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni ahitite gutabania mirurungano ya thayu guothe bururi-ini na macungirira mohoro atabania mucemanio munene kiharo-ini gia Kamukunji guku Nairobi muthenya wa gukunguira mambura ma jamuhuri niguo tariki 12 Dithemba guthima nu uri na uge munene gatagati gake na mutogoria wa bururi Dagitari William Ruto. Azimio ilishinda viti mingi zaidi ya udiwani, sio? Pili, Azimio ilipata viti mingi zaidi ya ubunge katika taifa letu, sio? Tatu, tulishinda viti mingi sana ya ugavana katika taifa letu na masenza, sio? Sasa na hiyo rekodi yote tungeshinda ya urais, tungeshinda ya urais, tungeshinda. Akiaria alikiaro inekia fagilia mwena wa Embakasi East la irogete nwe waho tanire hedi ya githurano kinene giatari kinyanya mweru wa kanana no hotani wakio KUO na ruma kamishi na ana IBC alia maro gamire na kihoto maro gore ilie kuhaguru wa dhudhu wa president kuba kamite ya mwanya ya kumadhudhulia. Kamuliza hii matokeo mapata wapi? Anasema huo ofisa wangu amepiga hesabu. Hii hesabu metuwa wapi? Amekataa. Wakamwambia kwanza tuketi chini kama commission tujashauriane. Akasema hapana, naenda kutangaza. Unajua huyo mwenye makosa ni nani? Mwenye makosa ni nani? Hata mahakama ilisema bwana Chebukati alifanya makosa, sivyo? Sasa Chebukati anawachiliwa, wale wanne ambao walitetea haki ya Wakenya na sasa wanatolewa. Mnakubaliana na hiyo? Oho Raila ni akomithetie mwathanire wa President William Ruto akiuga ni are meto ni kuhigia ciiraniro iria ereire muingi hindi ya kambeini kuria riu oreti ya Kenya maikare mari cemba kugitira gatiba ya bururi. Ahadi zote ambayo alitoa hawajaweza kutimiza. Walisema gharama sasa za saka mpatie mwaka moja, walisema ni ndani ya mwezi moja, sasa wanasema wanataka mwaka moja, sio? Tunasema hatutaki Kenya irudishe kwa shida tena. Wakenya mpaka simame imara. Mko tayari vijana? Mko tayari kusimama imara? Wangapi tayari kutetea uhuru wa Kenya ni mkono? Okaidaini okau Raila ni atianeirie mialio iria ikoretwo kuo gukirikana kuri na njatukano ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance thutha wa ciama cia KANU na Jubilee kwanirira itikanyitanira nake hindi ya mirurungano. Mialio ya Raila ni inyitetwo mbaru ni mumbunge wa Embakasi East Babu Owino na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi. Na tarehe saba on Wednesday baba shapeana direction na amesema tutakutana kule Kamukunji. Pale tutaenda tujadiliane. Hii serikali kazi yetu ni kukeep checks and balances. Zile vitu zote mbaya ambazo wanafanya katika serikali tutahakikisha tunarekebisha katika opposition. Mirurungano ino itanyitwo kwambiriria gatatu ga kiumia giki guku Nairobi mbere ya itheremetio guothe bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.